Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu aina ya dawa mbalimbali kama unavyoziona hapa ofisini kwangu. Hii unaiona hapo ni ofisi yangu na hizo ni michanganyiko ya dawa zangu. Nakuletea elimu uweze kufahamu dawa mbalimbali pamoja na tiba zake, dawa mbalimbali ili uweze kutatua shida zako za hapa na pale. Je, hizi dawa zina kazi gani? Kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Kama unavyoona hizi dawa ofisini kwangu hapa, kuna dawa nyingi sana na kuna dawa kila aina ya rangi tofauti tofauti. Je, unahitaji kufahamu miujiza Mwenyezi Mungu? Unahitaji kufahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala imiti ni ya aina gani mpaka inakuwa na rangi kama hizi? Unahitaji kufahamu ni miti gani? Unahitaji kufahamu je, dawa hizi zinatibu nini au kazi yake ni nini? Basi na umuungane na mimi Dr. Musa. Na kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, usiache kusubscribe. Unaiona hapa, hii ni dawa. Dawa hii hapa inaitwa Mzima. Dawa hii ya Mzima inazimisha mikosi. Inazimisha kila aina ya mabalaa. Na huu Mzima vile vile unaweza kumzimisha adui yako ambaye umemfahamu huyu ni adui, unahitaji sasa na kumzimisha kabisa ili na yeye asionekane katika mgongo ardhi au asionekane katika jamii. Huu Mzima ndo kazi yake. Kwa huu Mzima una kazi nyingi sana. Lakini Mzima huu huu vile vile una kazi kubwa sana ya kuzimisha kesi ambayo ilishindikana. Je, Mzima huu unawezaje kuutumia ili uweze kufanyia shughuli mbalimbali? Na hii dawa pia Mzima ina kazi nyingi sana, lakini nitakuja kuielezea dawa hii kazi zake na shughuli zake zote ambazo zinatumika kupitia hii dawa ya nini? Ya Mzima. Sawa eh? Na vile vile hapa nakuletea hii dawa inaitwa Ichababila. Dawa hii ya Ichababila kazi yake ni kusafisha nyota. Nyota ambayo unahitaji kuisafisha iwe na nuru ili uonekane, uheshimike, usikilizwe popote utakapopita, basi nyota yako ing'ae. Yaani ukipita sehemu watu waseme ya kijana kapita au mdada kapita au mwanamama kapita au mkaka kapita au mbaba mwenye heshima zake kapita. Dawa hii Ichababila ina kazi kubwa sana. Unaweza kaa umeamka asubuhi huna hata shilingi 100 na ujue utapata wapi riziki. Na unahitaji kumiujiza Mwenyezi Mungu ione sasa. Hii Ichababila hii kuna mafuta ukiyachanganya na hii Ichababila. Wakati jua linachomoza ukachanganya hii Ichababila kidogo ukasema ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, mimi nina shida kaza wa kadha, nahitaji siku ya leo na kuomba Mwenyezi Mungu nipate kiasi fulani cha riziki au kiasi fulani cha pesa. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu utaona miujiza ya Allah. Haiwezi ikapita hiyo siku hata kama ulikopo ujui utapata wapi riziki, utapata wapi hela. Ukashangaa tu unapata dharura ya kazi aina yoyote na unapata hiyo pesa ambayo ulimuomba Mwenyezi Mungu. Haya ni maajabu ya dawa ya Ichababila. Nitakuja kuielezea Ichababila vizuri pamoja na kazi zake katika kazi mbalimbali. Ichababila pia ni mvuto. Inakupa mvuto wa kuonekana, kuheshimika hii Ichababila hii. Hii Ichababila hii unaweza ukamrudisha mpenzi ambaye alikuacha kidharau, ukamrudisha katika mikono yako. Hii Ichababila ina kazi nyingi sana. Hapa kuna dawa inaitwa Kasera. Hii Kasera ni ya bara. Kasera hii ukiweka katika mkono ina desturi ya kutembea yenyewe hii dawa. Sasa kama ulimpoteza ndugu, umjui alipo, au mtoto au mpenzi wako ujui halipo, ameondoka tu ghafla, au unahitaji kumrudisha mpenzi aliyekuacha na arudi haraka sana hata kama alizima simu, ufahamu alipo na huna mawasiliano naye kabisa, basi hii Kasera ina kazi kubwa sana hii. Inamrudisha kwa haraka sana, lakini unatumia kibatari. La, hii Kasera unavyoiona hii. Hii Kasera ina uwezo wa kutoa ndagu ya utajiri kwa wale watu wanahitaji kuwa matajiri. Utajiri ule wa kimizimu.
basi Kasera ina kazi kubwa sana. Nitakuja kuielezea vizuri Kasera pamoja na kazi zake, unafanya jifanyaje ili uweze kumrudisha mtu, ili uweze kuvuta utajiri, ili uweze kuchukua ndagu. Hii hapa Kasera. Hii dawa unayona hapa inaitwa mliliwa. Mliliwa hii kama ulikuwa upendeki katika mahaba kwa mpenzi wako, unahitaji ya kulilie. Unahitaji ukipita sehemu hivi watu wakumisi ukiwa umeondoka au umesafiri, au mpenzi wako akulilie ukiwa mbali akumisi, ayakose amani na furaha, basi mliliwa ina kazi kubwa sana. Dawa hii ina kazi nyingi sana na ina miujiza mingi sana, lakini nitakuja kuitengea kipindi na yenyewe nitaielezea hii mliliwa. Unatakaje uliliwe na mpenzi wako? Unatakaje uliliwe na bosi wako asipokuona kazini? Unatakaje uliliwe popote unapopita watu kulilie wakutii? Inaitwa mliliwa hii. Unaiona hapa, hii ni dawa inaitwa mputika. Mputika kazi yake ni kukukinga zidi ya vita ambazo zinakuandama. Vita za kichawi, vita za kishetwani, vita za vilinga vya waganga ambao wanafanya shughuli zao zimpendeze Mwenyezi Mungu. Unahitaji ujikinge. Mtu akikutendea ubaya, ule ubaya umrudie yeye mwenyewe. Mtu akikufanyia hasadi, ile hasadi imrejee yeye mwenyewe. Basi mputika ina kazi kubwa sana ya kurejesha ubaya na kukukinga na vita za kichawi. Huu mputika ni dawa kubwa sana. Nitakuja kuielezea kwa urefu na mapana kazi yake ni hipi mputika. Hii dawa inaitwa mihelekela. Mihelekela dawa hii ina kazi kubwa sana. Huu ni mvuto wa utajiri. Dawa hii ni mvuto wa mali. Dawa hii inakuondosha na maisha ya dhiki. Dawa hii inakupa heshima kila kona dunia utakayopita. Hii dawa nitakuja kuielezea pia somo lake yenyewe kama yenyewe. Hapa kuna dawa inaitwa mpapa. Humpapa, ukihitaji watu wakupapatikie, yaani ukipita sehemu la fulani kapita, yaani ukipita la fulani, yaani watu rozi na wadunda, da mdada ni mzuri huyu mdada da, yaani kama wewe mdada unahitaji kuongwa magari na mpenzi wako ndo mbahiri, sasa unahitaji sasa akupapatikie, au wewe mbaba unahitaji yaani ukipita mpenzi wako akupapatikie, au bosi akupapatikie, da fulani, yaani watu upandishwe cheo. Humpapa una kazi kubwa sana na unafanya kazi kwa haraka sana. Hii dawa nitakuja kuielezea kazi yake pia. Hii dawa inaitwa kalilalila. Hii dawa unaiona hapa, huu ni mvuto wa biashara, ni mvuto wa mapenzi, ni mvuto wa kupandishwa cheo, ni mvuto wa kuvuta riziki, ni mvuto mkubwa sana. Na hii dawa kalilalila vile vile ni dawa ambayo yenye uwezo mkubwa sana ya kuondosha uvimbe katika kizazi, au uvimbe kwa wale watu ambao wana uvimbe katika maradhi mbalimbali ya tumbo. Hii dawa vile vile ina kazi kubwa sana ya kutibu maradhi ya uzazi. Nitakuja kuielezea kalilalila kazi zake na shughuli zake yenyewe kama yenyewe hii dawa. Hapa kuna dawa inaitwa mkanya. Mkanya ni dawa kubwa sana na ina kazi nyingi mno. Mkanya ina uwezo wa kukuvunjia kesi, ikazimisha kesi kabisa. Na hii mkanya ina uwezo wa kukupa mvuto wa riziki, mvuto kibiashara, mvuto kupitia kazi unayoifanya. Mkanya ina kazi nyingi mno. Imkanya nafungua ni biashara iliyofungwa. Biashara imefungwa. Unafungua biashara yako unaona hakuna wateja. Imkanya na kazi kubwa sana. Nitakuja kuielezea vizuri pia. Hapa kuna dawa inaitwa nyahinga. Hii nyahinga ina kazi kubwa sana ya kutunza mali zako, kutunza utajiri wako, kukukinga na vita za chuma ulete, kukukinga na vita za kichawi ambazo wachawi wanahitaji wakudondoshe, yani urudi kwenye maisha ya dhiki,
au maadui wanataji wa kurustishe wewe katika kazi zako au biashara zako, yani au wa kuondoa ule mvuto, wa kuondoshea yani wewe uweze kuyumba. Sasa hii nyahinga kazi yake ni kutunza, inatunza mali, yani mali zinakuwa zinaongezeka. Ina maana hata watu walogi watakavyologa, ukijua hii nyahinga namna kuitumia, basi hakika ulogeki. Mali zako haziwezi kuchukuliwa kishirikina. Mali zako hata watu wafanye hasadi gani, wewe huwezi kushuka kiuchumi. Utakuwa ni mtu mwenye kupanda kila siku kupitia hii nyahinga. Nyahinga bwana ina mvuto mkubwa sana wa kuleta utajiri. Nyahinga hii hii vile vile ina kazi kubwa sana ya kukupa heshima, kukupa cheo. Pia ni kinga, inatunza mali. Kuna mtu anaweza kafungua biashara na shangaa pesa zake hazioni. Au mtu anapata pesa nyingi sana lakini hajui anachokifanya kwenye maisha yake, miaka inazidi kukata. Hakuna chamana alichokifanya. Sasa ukitumia hii nyahinga, hakika utaona pesa zako na mali zako ziko wapi. Hakuna mtu anaweza kukufanya ubaya kupitia ukiwa na nyahinga. Hii dawa inaitwa lunduta. Hii lunduta ina kazi kubwa sana. Linduta hii ni mvuto wa biashara. Ni mvuto wa mapenzi. Ni mvuto ambao ukipita hivi mtaani watu wanatetemeka, da, nani kapita huyu? Da, ujamani mzuri. Ujamada. Yaani kama unafanya biashara yako unaona kabisa ni mbovu mbovu, lakini kuna namna ukiitumia linduta, unasema da, ujamaa ni genius, ana akili, da, vitu vyake vizuri. Hii lunduta ina kazi kubwa sana pia kukuvutia mali na utajiri. Tutakuja kuielezea somo lake. Unaiona hapa, hii ni mwita. Ikazi yake ni kuita. Yaani ukipita inakuitia watu wapya. Inakuitia watu matajiri, watu wenye mali ukitumia hii mwita. Hii mwita ina kazi kubwa sana ya kukuitia wateja kwenye biashara. Hii mwita ina kazi kubwa sana kukupa mvuto, yaani ukipita unaita. Hii mwita ninayozungumzia hapa, hii ni mwita ya bara. Ni nzito kwanza, unaweza kaona kadogo lakini ni kazito sana. Idawa ina kazi kubwa mno, nitakuja kuielezea vizuri pia. Idawa inaitwa baraka. Hii kazi yake ni kuvuta baraka, kuvuta riziki, kuvuta mafanikio, kukuondoa na chuki, kukuondoa na kila aina ya madhila, kukupa heshima kila kona dunia utakayopita. Ibaraka inakuvutia riziki nyingi mno. Ibaraka ni mvuto wa mafanikio. Kama kile unachokifanya kiendi kwenye maisha yako, basi ukitumia hii baraka, mambo yako mengi yatafunguka kwa uwezo wa Allah. Utakuwa ni mtu mwenye riziki nyingi haikati katika maisha yako. Hii baraka pia ni mvuto. Ina kazi nyingi sana, nitakuja kuizungumzia pia namna kuitumia. Idawa inaitwa kagoole. Kagoole hii ina kazi kubwa sana ya kuvuta utajiri, kuvuta mali, kukupa heshima kila kona dunia utakayopita. Kama uliondokewa na mpenzi na bado unampenda, unahitaji kumrejesha katika mikono yako aje akupe unachokitaka, basi kagoole inakurejesha mpenzi wako kwa haraka sana. Kagoole hii hii inakuletea heshima kwa muda mfupi sana. Inakupa mvuto wa kupendwa, kuheshimika. Inavuta mali, inavuta utajiri, kagoole. Pia ndakuja kuielezea kazi yake kagoole. Hidawa inaona hapa inaitwa mkidua zagamba. Wasukuma bwana ndo dawa yao kubwa sana hii ya kuvuta mali. Wasukuma ndo dawa yao kubwa sana hii, kinga ya katika maboma ya nyumba zao. Hii ni kinga ya kisukuma ambayo ni kubwa sana. Uwezi kumfanyia ujinga msukuma akiwa na mkidua zagamba. Hii ni dawa kubwa mno na ina kazi nyingi sana. Huu ni mvuto. Ni mvuto wa biashara. Ni mvuto wa mapenzi. Ni mvuto wa riziki. Pia hii ni kinga ya kukukinga na mashetani. Pia ni kinga katika boma. Ni kinga katika nyumba yako. Pia ni kinga ya mwili wako. Ina kazi nyingi mno hii. Pia inaleta mpaka nguvu za kiume. Hii dawa nitakuja kuielezea vizuri na kazi zake.
Hapa kuna dawa inaitwa msasambeka. Msasambeka hii bwana inatibu maradhi mbalimbali, hasa maradhi ya tumbo, chango kwa kina mama, wanaume mwenye shida ya nguvu za kiume, mtu anesumbuliwa na maradhi ya tumbo, mtu anesumbuliwa na uvimbe, sawa eh? Lakini hii vile vile inavuta riziki, inavuta utajiri, inaleta mali na kuituliza ile mali isitawanyike. Hii vile vile ni mvuto wa biashara, ni mvuto wa mapenzi, kumrudisha mpenzi aliyekuacha. Ina kazi nyingi sana msasambeka. Nitakuja kuielezea vizuri. Na msasambeka huu una uwezo wa kufungua na mizimu, yani ile mizimu ambayo ilifungwa. Mchawi anapokuwa na mloga mtu huwa anaanza kumfunga mizimu yake. Sasa inafungua ni mizimu. Ina kazi nyingi sana. Nitakuja kukuelezea vizuri msasambeka kazi yake. Hii dawa unayoona hapa inaitwa mnebwa. Mnebwa bwana kazi yake ni kukusaidia wewe kupendeka. Kukusaidia wewe kuheshimika. Ukiwa na kauli ukizungumza mbele za watu, watu wakutii, watu wasikupinge. Na hii mnebwa ni mvuto mkubwa sana wa mapenzi. Ni mvuto wa kuvuta mali, kuheshimika, kukuondoa katika maisha ya dhiki, kumrejesha mpenzi aliyekuacha. Ina kazi nyingi sana mnebwa, nitakuja kukwambia vizuri kazi zake hii pia. Hapa kuna dawa inaitwa itinginya. Itinginya mvunja miamba. Itinginya hii inatoa mali. Itinginya hii inavuta utajiri. Itinginya hii inavunja kila aina ya maagano ya kichawi. Itinginya hii inakuondoshia kila aina ya nuksi na babalaa ndani ya mwili wako. Inasafisha nyota. Itinginya hii inapandisha nyota. Itinginya hii ni dawa ya biashara. Itinginya hii vile vile ni dawa ya mvuto mkubwa sana wa kuheshimika kila kona dunia utakayopita. Itinginya na mambo mengi mno sana hasa katika kuvuta riziki. Kama ulikuwa una mikosi, unahitaji kazi, unatafuta kazi upati. Hii itinginya ina mambo mengi sana. Nitakuja kuielezea kazi zake. Hapa kuna dawa inaitwa Dr. Salma. Dr. Salma hii dawa ina mvuto mkubwa sana, hasa ukichanganya na maziwa. Ukaamini wewe ni maskini wa mwisho. Ni maskini usiyethaminika mbele ya watu, unadharaulika, unahitaji uheshimike, utengeneze mvuto. Basi Dr. Salma ina uwezo mkubwa sana wa kukupa heshima kila kona dunia utakayopita. Inavuta mali na utajiri mkubwa sana. Hii Dr. Salma ukiamua tu kuiogea na maziwa, inakuvutia utajiri. Unakuwa ni mtu mwenye riziki nyingi, mtu mwenye bahati. Hata ukimfuata mtu una shida, akusaidia hata milioni 10, milioni 20. Ukiikoga hii dawa kamnuia yule mtu, kwa uwezo au lazima kupele pesa, na kama kweli anayo. Hii Dr. Salma inampumbaza mtu akili. Hii Dr. Salma ina uwezo wa kufanyia mambo mengi sana. Ni mvuto pia wa biashara, ni mvuto wa mapenzi. Hii dawa inaitwa Dr. Salma. Kama unavyoiona ofisi ya Dr. Musa ndio hiyo unavyoiona. Kama ulikuwa hujawahi kuiona, nadhani unaiona hii ofisi jinsi ilivyo. Ina kila aina ya madawa. Kuna dawa za kumgandisha mchawi. Sawa. Kuna madawa mengi sana. Kuna madawa ya kuvuta mali. Kuna madawa ya kukuondoa katika umaskini, kukuondoa katika dhiki. Kuna dawa za kupandisha nyota. Kuna dawa za kukuvua na ubaya. Kuna dawa za kukupa utii, kukupa cheo. Kuna dawa za kukupa uongozi. Kuna kila aina ya dawa. Hii ni ofisi yangu ya dawa tu. Na nina ofisi nyingine inahusiana na vitabu, tiba za vitabu tu. Nitakuja pia kuionyesha hii ofisi yangu, utaiona jinsi ilivyo. Na hii ni ofisi yangu unaiona hapa, inashughulika na dawa za aina mbalimbali, dawa za shida mbalimbali za watu. Kiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.
Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu, ubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa inshallah.